Hello na karibu tena katika channel yako pendwa kabisa ya Unique Library, channel ambayo ipo special kabisa kwa ajili ya kufanya ndoto yako kuja kuwa uhalisia. Kwani hapa tunatengeneza tutorials ambazo ni simple lakini ni muhimu kwako wewe. Sasa tunazileta kwako katika format ambayo ni simple, ili kama wewe ni beginner au ni intermediate au ni pro, basi uweze kuelewa. Na kama ukifanyia kazi ambayo tunayafundisha hapa, basi upo uwezekano mkubwa sana wewe kuja kuwa producer mkubwa sana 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 hapo baadaye. Sasa leo ninao furaha kubwa sana kwa kuwa nakwenda kukuletea introduction ya program ambayo ni one of the best, vile vile ni my favorite, ambayo ni Pro Tools. Sasa kwa nini Pro Tools ni my favorite au ni one of the best? Kwa sababu inaweza kukusupporti kufanya chochote kile cha music production katika wigo mpana. Kwa mfano, kama unahitaji kutengeneza beats, basi upo uwezekano mkubwa sana wewe kutengeneza beat ya aina yoyote ile, kama itakuwa ni gospel, itakuwa ni bongo flavor, itakuwa ni trap, itakuwa ni aina yoyote ambayo unaifahamu duniani, basi Pro Tools ina uwezo wa kukusupport wewe kufanya hivyo. Lakini kama unafanya recording sessions labda, basi Pro Tools vile vile ina uwezo wa kukusupport wewe kufanya hivyo, kwa sababu kama una record labda kwa ajili ya muimbaji binafsi, basi unaweza kufanya hivyo. Kama una record labda kwa ajili ya bands au choir au orchestras au symphonies, basi upo uwezo mkubwa sana wewe Pro Tools kukusupport kufanya hivyo, kwa sababu kama una record pengine kwa ajili ya orchestra, basi upo uwezo kurecord labda instrument hata 200 na kuendelea. Na kama ni symphony, kama unavyojua symphony inakuwa na instrument nyingi zaidi, basi upo uwezo wewe kufanya hivyo ndani ya Pro Tools. Sasa nisizungumze mengi, tuende moja kwa moja alafu tuanze kuiona Pro Tools. Sasa ukifungua Pro Tools itakuwa inaonekana kama hivi unavyoiona hapa, ambapo hii tunaita ni dashboard. Kama unavyoona hapa, kuna unaweza ku create new session kama unavyoona hapa, au kama tayari zipo session ambazo umeshazifanya, basi zitakuwa zinaonekana hapa. Lakini hapa ni projects ambazo umezisave online. Sasa tukirudi hapa katika ku create, unao uwezo wa ku create from templates. Kama unavyoona hapa, unaweza kuchagua template ya hip hop, sijui funky na nyingine. Lakini kama hauhitaji kutengeneza from template, basi utakuja hapa na ku name jina la project yako, alafu utaenda moja kwa moja kwenda kuifanyia kazi. Lakini cha muhimu kabla chochote kile ni kwamba by default Pro Tools ina tabia ya kusave data zote katika my document. Sasa kwa ajili ya kuondoa labda issues za window ku crash, sio ku corrupt na vitu vingine, inabidi ku save location, kutengeneza location mpya ambapo Pro Tools itakuwa inaenda ku save data zote. Sasa jinsi ya kufanya hivyo, utakuja hapa katika location, alafu utakuja hapa, alafu utachagua sasa kama unahitaji ku save katika location ipi. Zingatia usisevu katika local disk C, kwa sababu kama ikitokea window imecorrupt, kunao uwezekano wa kupoteza vitu vyako. Kwa hiyo chagua location nyingine yoyote ile, kama itakuwa na local disk E kama unaviona hapa, au itakuwa ni sehemu yoyote. Asa mimi nimesevu katika music data, kwamba ukija hapa unao uwezo wa kucreate new folder. Baada ya hapo, ukisha create new folder ukiliselect, utakuja hapa kwamba utaicommand sa Pro Tools, utaiambia use current folder, basi kuanzia hapo itakuwa na save data zote katika hilo folder ambalo umelicreate. Sasa baada ya kuzungumza hayo, tuje hapa alafu tuseme Pro Tools session 1, alafu to create. Sasa ukisha create, basi Pro Tools itafungua kama unavyoona hapa, ambapo hapa juu kuna menu bar.
kama ilivyo ada kwa kwa program zozote zile ambazo unazifahamu, kwa sababu hata FL Studio, Cubase Studio 1 na nyingine, hii menu bar lazima iwepo. Lakini chini hapa kuna vitu vinaitwa editing tools ambazo utazitumia sana kama utakuwa una edit pengine beat au utakuwa una edit clips ambazo umeshazirekodi. Lakini hapa kuna transport panel ambayo yenyewe inakuonyesha mziki wako umeanzia wapi, unaenda wa unaishia wapi labda, au sehemu ambako unasikiliza kwa muda huo ni wapi na urefu wa mziki wako. Lakini kuna vitu kama stop, kuna play, kuna record, kuna fast forward, fast rewind na vingine. Ila ukishuka hapa inakuonyesha list ya tracks ambazo utakuwa umezicreate. Ukitengeneza tracks hapa basi zitakuwa zinaonekana hapa. Lakini hapa chini kuna kitu kinaitwa groups, kama kuna groups zozote ambazo umezicreate zitakuwa zinaonekana hapa. Na ukija pembeni hapa kuna list ya clips ambazo kama utakuwa umerekodi clips basi zitakuwa zinaonekana hapa, kuanzia clip ya mwanzo mpaka ya mwisho. Lakini kingine cha muhimu kabisa ni kitu ambacho kinafahamika kama mixer. Sasa jinsi ya kuaccess mixer, kuna njia mbili. Njia ya kwanza utabonyeza control plus katika keyboard yako, itakuja mixer, au utakuja hapa juu katika window alafu utasema mix, itakuja. Lakini inaonekana ni plain kwa sababu bado hakuna track yoyote ambayo tumesha i-create. Sasa kama we ni moja wapo kati ya wale watu ambao wataitumia au wanaitumia Pro Tools kwa ajili ya kurekodi, basi jinsi ya kurekodi, cha kwanza kabisa umesha create create session yako ambayo ni session 1. Basi cha pili utakuja hapa katika track alafu utasema new, kwamba hapa ndo sehemu ya kucreate new tracks. Utachagua ni idadi ngapi ya track ambazo unazihitaji, kama ni 5. Lakini kumbuka tunarekodi katika mono, kwa hiyo utachagua mono hapo. Lakini hapa kuna audio track, kuna auxiliary input, kuna master fader, kuna VCA master, MIDI track, instrument track pamoja na video track. Hivi vingine nitakuja kuvielezea kadri tunavyozidi kujifunza Pro Tools. Lakini vya muhimu sana kwa mwanzo ni hii hapa audio track pamoja na auxiliary input. Sasa katika program kama Cubase tunakuwa tunaita kuna groups, kama unataka kusendi track zako katika group basi kwenye Cubase tunaita ni group. Lakini katika studio ani kule tunasema ni buses. Lakini huku tunaita auxiliary input. Kwa hiyo ni kitu kile kile, kwenye Cubase ni groups, kwenye studio 1 ni buses, lakini huku tunasema ni auxiliary input. Sasa kwa kuwa unataka kutengeneza tracks kwa ajili ya kurekodi, basi utachagua audio tracks. Baada ya hapo utasema create. Ukicreate basi track zako zinakuwa zinaonekana kama unaviona hapa, na kama nilivyokuambia list ya track zinakuwa zinaonekana huku. Sasa kwa mfano kama labda unahitaji kufuta labda track, ukija hapa ukisema delete zinakuwa zinaondoka zote, au kama utakuwa umeselect moja basi ukidelete inakuwa inaondoka hiyo moja ambayo umeiselect. Sasa ni jinsi gani sasa ya kurekodi? Lakini kabla sijarekodi, kwa mfano tena tukienda katika mixer, hapo unaweza kaona tayari zimesha kuja track ambazo tumezicreate hapa. Sasa huku ndo sehemu ambapo kama zilivyo program nyingine kuna sehemu ya kuinsert, kuna sehemu ya kusend. Basi tuende moja kwa moja katika kurekodi. Lakini vile vile tena kabla ya kurekodi ni kuongezea vitu vingine viwili, au niseme ni kimoja lakini kinapatikana katika sehemu mbili. Kwamba cha kwanza lazima ufahamu kwamba wimbo wako upo katika tempo gani. Sasa hapo ukiangalia auoni tempo inasomeka wapi hapa. Sasa jinsi ya kupata tempo inasomeka wapi, utakuja hapa katika Windows alafu utakuja hapa katika transport. Hapa imekuandikia tempo, ambayo tempo yetu hapa ni 120. Sasa hapa ukikliki unao uwezo wa kubadilisha tempo kulingana na biti yako. Kama biti yako ilikuwa ni tempo ya 80, basi huku na kwenye itabidi kuweka ni 80, lakini kama ni 120 basi utaiacha hivyo hivyo kama ilivyo. Lakini baada hapo utauliza swali kwamba bwana Mdundo, kuna kitu kimoja kinaitwa metronome. Metronome nitaipata wapi? Sasa katika Pro Tools kwa bahati mbaya kila kitu inabidi kukicreate mwenyewe. Yaani huku una create kila kitu mwenyewe binafsi. Kwa mfano kama sijui master track inabidi kucreate mwenyewe, sijui na vitu vingine vingi vingi sana ni vya kucreate wewe mwenyewe binafsi. Sasa jinsi ya kucreate
metronome track au jinsi ya kufanya metronome isikike hapa, utakachokifanya labda unaweza uka create au kaja hapa katika insert 1 audio 1 alafu ukaenda katika mixer, then utakuja hapa alafu utaenda katika instruments alafu utachagua click. Hii click ndo metronome yetu, ambapo kwa mfano ukiplay utaisikia inaanza kupiga, lakini kama kwa mfano nikisema ni mute hapa, basi metronome haisikiki tena. Sasa labda unao uwezo kutengeneza track moja alafu uka name kwamba yenyewe ndio itakuwa metronome track, alafu ukaifanya kama metronome track, au pengine ukaitia katika audio moja moja, itakuwa ni option, ni choice yako mwenyewe. Sasa kama labda unataka kubadilisha labda sound ya metronome, unaweza ukafanya hivi, au ukaja hapa alafu ukao unabadilisha aina ya mlio. Naam. Sasa baada ya hapo, basi tunaweza tukaanza kurekodi, kwa sababu tayari tumeshajua tempo ya mziki wetu, ambao mziki wetu bado haupo, lakini ni imaginary music, au kutokana kama ndo tunaanza, basi tuseme tunashumu kama tempo yetu ni 120. Na metronome wetu tushai seti, kwa hiyo uwezekano wa kurekodi tayari upo. Sasa jinsi ya kurekodi katika Pro Tools, utakuja hapa utaiklik recording icon, alafu utakuja tena hapa juu record enabled, then ukipress space bar katika keyboard yako, basi moja kwa moja unaanza kurekodi kama unavyoona hapo. Kwa hiyo sasa utarekodi kulingana na jinsi mwenyewe unavyohitaji. Kama utakuwa unarekodi labda hapa mwanzoni naanza ni chorus, basi utarekodi chorus, na baada ya kurekodi labda unaweza ukaishusha hii chini alafu ukarekodi tena katika track hiyo hiyo, ambapo utarudi tena hapa utabonyeza hii alafu utarekodi tena. Anza kurekodi kama unavyoona hapo. Lakini kama hauhitaji kurekodi, katika hiyo same track, basi utaitoa hii alafu utakuja katika track ambayo unahitaji tena kurekodi. Kama itakuwa labda ni hapa, utabonyeza hiyo, then utakuja tena hapa juu, ukipress space bar kama kawaida, basi itajirekodi tena bila shida. Baada ya hapo, basi utakuwa umesha record. Sasa baada ya kurekodi, maana yake unahitaji kusave, lakini kumbuka tulisha create folder letu. Kwa hiyo ukibonyeza shortcut ya control s utakuwa umesha save moja kwa moja, au basi una uwezo wa kuja hapa juu katika file alafu ukasema save, lakini kutokana kama tayari nisha click control s, basi siwezi tena kusave kwa sababu nimesha save tayari. Sasa baada ya hapo, ukija katika mixer yako, ambayo jinsi ya kuiaccess ni control alafu plus, basi unao uwezo sasa wa kuanza kufanya chochote kile ambacho kinafahamika kama mixing. Nimesema chochote kwa sababu katika mixing kuna hatua kubwa nne, ambayo ya kwanza ni kuset level ya volume, lakini cha pili kuna kupan, cha tatu kuna kuinset zile basics, ambazo basics zenyewe inakuwa ni EQ pamoja na compressor. Lakini baada ya hapo, basi upo uwezo au unao uwezo wa kuinset zile effect nyingine ambazo tunazita ni real time effects, kwa mfano kama reverb na delay, chorus, flanger pamoja na vingine vingi ambavyo unaweza kuvitumia ili kuongeza ubunifu au kuongeza ladha katika mziki wako. Sasa kiufupi, hiyo ilikuwa ni introduction katika
Pro Tools. Sasa kama unahitaji kufahamu zaidi, basi endelea kufuatilia channel yetu ambayo itakufahamisha mengi zaidi kuhusu Pro Tools pamoja na program nyingine nyingi zaidi. Lakini kama una swali lolote lile kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipofika sasa hivi, basi niandike katika comment section. Vile vile ni kukumbushe sana sana wewe ambaye ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel yetu, basi subscribe. Vile vile turn on post notification ili upate ujumbe pale ambapo nitakuwa na posti video mpya. Ni kuombe sana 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 kwamba usubscribe ili kuifanya channel yetu basi izidi kuonekana na watu wengi waifahamu zaidi. Lakini vile vile basi unao uwezo wa kushare linki kwa watu wengine ambao unahisi watakuwa na uhitaji wa kujifunza Pro Tools au kujifunza vitu vingine ambavyo basi vina uwezo wa kumtoa yeye alipo au kukutoa wewe mwenyewe binafsi ulipo na kukupeleka katika ndoto yako kule ambako unahitaji kuenda, kwa kuwa kama nilivyosema hapa tunaifanya ndoto yako kuja kuwa uhalisia kwa kukuletea tutorials ambazo ni za muhimu, lakini tunazileta kwako katika njia ambayo ni simple, ili basi kama wewe ni beginner uweze kuelewa, kama ni intermediate uweze kuelewa, na kama ni pro basi vile vile uweze kuelewa. Sasa tutorial ambazo zinakuja nitazungumza, nitaelezea ni jinsi gani ya kusendi track zetu ziende katika auxiliary input pamoja na kuanza kufanya mixing. Lakini kama nilivyosema, kama kuna kichochote kile ambacho haujakielewa, basi niandike katika comment section na mimi nitakusaidia. Kama itakuwa ni kukujibu katika comment section nitakujibu, lakini kama itakuwa pana uhitaji wa kutengeneza kitu kingine tena special kabisa kwa ajili ya mahitaji yako, basi na mimi nitafanya hivyo. Asante sana, ulikuwa na mimi Mdundo wa Mike, kwa heri.